mshikamano wa Watanzania unaachia polepole. Nadhani vijana mlioko kwenye mafunzo mmeambiwa haya, na nitakapofungua kongamano wa wakufunzi watalisema hili. Twendeni tutafakari sana mshikamano wa Watanzania. Na unaachia katika ngazi gani? Unaachia katika ngazi yenu vijana. Ngazi yenu vijana, mshikamano wa Watanzania unaachia polepole. Baadhi ya wadau wamezungumza na Azam TV ambapo wamekuwa na maoni tofauti juu ya hilo. Jonathan Mnyela, mtaalamu wa masuala ya tehama, kwake hali hiyo huenda imechangiwa na utandawazi ambapo umekuwa ukibeba taarifa nyingi sahihi na zisizo sahihi. Kwa sababu kwenye mitandao wanasema kwamba watu huwa wanaambiana kitu gani wanadhani kilivyo, wanaelezana perceptions, mitazamo juu ya jambo fulani. Sasa kama mitazamo ya jambo hilo liko linazungumzwa kwa hasi, maana yake watu wanakosa ule ubebaji na kulifanya kuwa jambo lao. Kwa mimi ambacho nilikuwa najaribu kuangalia, cha kwanza kabisa tunapaswa kuwa na maelezo sahihi kuhusiana na muungano wa hizi nchi zetu mbili, ambapo unaweza kuelezwa kupitia hiyo mitandao ya kijamii katika maelezo ambayo vijana wanaweza wakayaelewa vizuri. Sasa hapo hilo linaendana pia na swala la kufundisha umoja, lakini pia kuwafundisha vijana kuhusu masuala ya uzalendo, lakini pia kuwafundisha vijana kuipenda nchi yao. Sisi tukiwa tunafanya hizi sherehe za miungano, tulikuwa tukizifanya kwenye mashule, tulikuwa tunaona kwenye familia zetu. Kwa mfano mimi nimekulia Maswa, kila ikifika wakati wa muungano tunafunga vibendera vinawekwa kwenye nyumba zinazunguka kama maua fulani urembo. Kwa ilikuwa ni jambo la kawaida likifanyika katika zama zile. Kwa katika hizi zama sasa hivi, make vijana lazima tuwaeleze kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Make lazima tutengeneze maudhui yanayoendana na vijana. Mchambuzi wa siasa Dr. Faraja Christomas amesema zipo sababu kadhaa zinazochangia hali hiyo, ikiwemo siasa, mitazamo ya kijamii, lakini baadhi ya matukio ambayo huenda yamekuwa yakitafsiriwa isivyo sahihi, lakini zaidi kuweka msisitizo katika kurekebisha maeneo yanayoonekana kulalamikiwa. Jambo la kwanza ni kurekebisha katiba, izingatie hoja hizi au masuala haya muhimu ambayo wananchi wanayabainisha. Ni swala muhimu sasa kuangalia kwamba katiba ishughulikie kero hizo ambazo zimekuwa ni changamoto muhimu. Lakini jambo jingine la pili la kushughulikia ni kukaa chini na kuzitathmini changamoto hizi, kwa sababu mambo mengine unaweza kuona yanahitaji tu uamuzi au utashi wa kisiasa na nia njema kwa viongozi wetu kuyaona kwamba ni masuala ya msingi na wananchi wanayalalamikia. Jambo la tatu ni uadilifu kwa upande wa viongozi, hasa kwenye kusimamia katiba na sheria. Katiba kisionekane tu kama ni kitabu fulani. Katiba iwe ni nyenzo muhimu ya kuwasaidia viongozi kufanya maamuzi sahihi wanapokuwa kwenye nafasi zao za kiuongozi. Na tukifanya hilo tunaweza tukaokoa mambo mengi sana na malalamiko ya Watanzania yatapungua sana. Vijana wenyewe wanasemaje? Kwa kikubwa kabisa ni misingi, back to the root. Wapewe mafundisho sahihi, waelekezwe nini cha kufanya. Hivyo utandawazi, watu wengi wanakuwa busy na simu zao. Sio kama zamani ile tunakaa kikundi, labda mtaa tunajuana, tunapiga story tukitoka shule, tunafanya vitu kwa pamoja. Kuendelea kuboresha mahusiano, hasa kwa kulinda muungano wetu. Kuongeza uelewa kuhusu namna ya kupata taarifa sahihi juu ya masuala ya muungano, uzalendo sambamba na elimu ya uraia kwa Watanzania umehimizwa ili kuwezesha uelewa wa pamoja juu ya masuala ya usuyo utaifa. Sheila Mkumba, Azam News.